Huu ndo ukweli na uongo kuhusiana saratani au kuhusiana na kansa, ambao wengi wamekuwa wakisema au tumekuwa tukisikia maneno mtaani. Kwa hiyo hapa nitakwambia ukweli wa saratani ni upi, nitakwambia uongo wa saratani ni upi, nitakwambia chanzo cha saratani, nitakwambia dalili za saratani, aina za saratani na namna ya kujikinga na hizo changamoto za saratani. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Ukweli ambao upo juu ya saratani, tunapoongelea saratani ni ukuaji wa seli usiokuwa wa kawaida au ukuaji wa seli kwanza usiokuwa na mpangilio. Hiyo ni fact ukweli namba moja. Ukweli namba mbili, inaweza kuanza kila sehemu ya mwili, kwenye matiti, kwenye tezi dume, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo inaanza kila sehemu ya mwili, inaweza kaanza popote. Namba tatu, saratani ya awali mara nyingi haionekani dalili. Ndio maana tumekuwa tukishauri wengi muende kuchunguza mapema. Una changamoto ya saratani yoyote, kachunguze mapema, ni muhimu. Namba nne, ni ugonjwa huu unaweza ukadhibitiwa au kutibika ikiwa utagunduliwa mapema. Sio ugonjwa huu, magonjwa yote. Kwa kuwa ni kansa, basi ni ugonjwa huu. Magonjwa yote yakigundulika mapema ni rahisi kuondokana na changamoto hiyo, lakini mwisho ni kwamba ukweli uliopo ni lishe, msongo wa mawazo, kuvuta sigara na pombe nyingi huongeza hatari. Na watu walioko kwenye hatari ya kupata saratani, pressure, kwenye kisukari, uzito mkubwa, wapo kwenye hatari kuwa na changamoto hii. Lakini sasa uongo upi ambao umekuwa ukizushwa? Sawa? Uongo ambao uko ukizushwa ni upi? Cha kwanza ni ile kusema saratani ni kifo mara moja. Ndugu yangu, hiyo sio sahihi. Saratani nyingi huwa zinatibika kama zimeweza kutambuliwa mapema. Lakini pia saratani huambukizwa, sio sahihi. Haiambukizwi kwa kugusa, ni tatizo la seli binafsi. Lakini pia ukipata tunasema kwamba usipatie dalili huna saratani, si sahihi. Saratani ya awali mara nyingi haionekani. Kwa ndio maana tumekuwa tukishauri kwenda kupima. Lakini pia mwisho, chakula kimoja kinachoweza kutibu saratani sio sahihi. Lishe bora husaidia kudhibiti na kuweza kutibu moja kwa moja. Tuangalie saratani, aina za saratani. Saratani ya kwanza ni saratani ya matiti kwa wanawake mara nyingi sana. Kwa wanawake wanapata saratani ya matiti, nimeshaelezea dalili. Ukiona matiti yanatoa maziwa, yanatoa damu, yanatoa maji, yanabadilika umbo, sawa, jingine kubwa, jingine dogo, ngozi yake inabadilika, shtuka, kacheki hiyo kansa. Namba mbili ni saratani ya tezi dume, prostate cancer. Hii ni kwa wanaume zaidi ya miaka 40, lakini sasa hivi wanaume wote tu hata chini ya miaka 40 wanapata. Unakojoa damu, mkojo wa wishi, nashindwa kudhibiti mkojo, shtuka. Lakini pia saratani ya mapafu. Saratani ya mapafu moja saratani ambayo ni hasa kwa wale wanaovuta, hatari sana. Uvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini pia kuna saratani ya ini, liver cancer, moja kwa moja husababishwa na homa ya ini, pombe na lishe duni. Lakini pia kuna saratani ya utumbo, wale ambao tunashindwa kutibu vidonda vya tumbo haraka. Kuna saratani ya koo, wale wenye changamoto ya acid reflux. Tuna saratani kwenye njia haja kubwa, wenye changamoto ya bawasiri unapokuwa na zile vimbe. Kuna saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya kwenye kizazi. Saratani zipo kaza wa kaza, hizo ni baadhi ya saratani ambazo zimekuwapo. Sasa hapa tutaangalia sababu za saratani ni zipi. Namba moja ni uvutaji wa sigara na pombe nyingi. Hapo kuna saratani ya mapafu na kuna saratani ya ini. Unapiga kamnyweso, yani wewe balaa. Endelea kunywa tu, baadaye utakuja utoe hesabu. Kwa hiyo hakikisha unakimbia hivyo vitu. Lishe isiyo na afya, unakuwa unajilia tu vyakula vyenye mafuta visivyokuwa na mpangilio maalum, baadaye tunapoenda ni saratani. Lakini pia kukosa mazoezi na uzito mkubwa. Hakikisha unapokuwa na uzito mkubwa, naona kuambieni kwamba tumekuwa tukiona watu sana wakiulizia swala la kupungua uzito, nakimbia vitu vingi, kwa sababu pia saratani hao watu ni wapo kwenye listi ya kupata changamoto ya saratani. Uvutaji wa kemikali hatari, vumbi, rangi, mafuta viwandani, hakikisha unapata tiba mapema. Historia ya familia, saratani imewahi kuonekana kwenye familia, pia unaweza kuwa unaipata. Lakini vimelea kama
kama vimelea vya homa ya ini, homa HPV inaweza ikawa ni chanzo kimojawapo cha saratani. Sasa dalili za saratani ni zipi? Kila aina ina dalili yake. Kwanza ni uvimbe usiokuwa na maumivu. Ukiona una uvimbe usiokuwa na maumivu sehemu yoyote, shtuka. Namba 2, kubadilika kwa ngozi, rangi na uso wa sehemu husika. Unaona unabadilika kabisa sehemu husika, sivyo kama ilivyokuwa mwanzo, shtuka. Lakini vidonda visivyopona, unakuwa na vidonda sehemu hiyo, ndugu yangu, shtuka uweze kupata suluhisho. Kukojoa na kukojoa kwa shida, wenye prostate cancer, wale kwenye tezi dume, changamoto. Maumivu yasiyoelezeka mgongoni, mapajani na kifuani, basi pia unatakiwa kushtuka ukapime. Lakini pia kupungua uzito bila sababu na uchovu wa mara kwa mara, ambaye tunasema dalili hizi pia huwa zinatofautiana kulingana na aina ya saratani na sehemu ilipo. Kwa hiyo hizo ndo dalili za saratani ambazo ulikuwa unatakiwa kufahamu. Jinsi ya kujikinga: namba 1, pima afya yako mara kwa mara. Pima matiti, pima prostate, blood test, ultrasound ili uweze kufahamu kwamba kama una changamoto au la. Namba 2, tunasema ni kula lishe bora. Mboga za majani ni muhimu, matunda, protini safi, nafaka zisizokobolewa ni nzuri zaidi. Plus Bana King ni nzuri sana, imekuwa ikisaidia watu kilo 35,000 wengi ambao wamekuwa wakituuliza, wamekuwa inawasaidia mara kwa mara. Fanya mazoezi angalau dakika 30, acha sigara, punguza kamnyweso aka pombe, dhibiti uzito na pressure, dhibiti kisukari zaidi, epuka kemikali hatari, vumbi, rangi na chumvi nyingi. Lakini pia hakikisha unafahamu historia yako vizuri. Kama kuna historia ya saratani, basi zingatia vipimo mapema. Ndio maana tumekuwa tukiongea na ninyi mara kwa mara, hakikisha unafuatilia afya yako mapema. Saratani inaweza kukuokolewa kama utagundulika mapema. Jifunze, pima afya yako, lakini pia mwisho usisubiri dalili. Kama una changamoto hiyo, tuwasiliane. Lakini kumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.